Ay, yo, yo, ni mdas ponde Mikey. F religion, nowadays kanisa zote ni mboka. Sikuzi mamoro ndo anatankuwa manyoka. Misi mkisi, but my times mina monchoka. Na sinanga tumboka, lakini nabaku wa mboka. Since COVID days, my behavior zime change. Napata kila mse, ametana different page. Wengine waliomoka, wengine pia wakafe. So kitreku ni address na kushona mic kwa stage. Niko na heart, nani ya math, na nadai kubreak a heart. This is comedy, my G, sarekta ja Kevin Hart. Na wasive, na wasive, utadhani ni jo heart. Jo napendanga kukatch, uyo ava Valishwe skirt, si lazima univerify. Niko connected, this is sense kushinda wifi. Life ni tricky, so yangu naifanya sci-fi. Negative energy, sign off, yani bye-bye. Si lazima univerify. Niko connected, this is sense kushinda wifi. Life ni tricky, so yangu naifanya sci-fi. Negative energy, sign off, yani bye-bye. Aye, yeah, yeah. Sign off, yani bye-bye. Skia, aye, check it. Ni mdas ponde Mikey.